This is Sponsor Podcast. Moja kati ya story kubwa wiki hii ni kuhusiana na Baba Levo kuweza kushare video ambayo inaonesha dada wa kazi akiweza kumfanyia kama vitendo vya ukatili mtoto wake na kuzua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kupelekea watu mbalimbali kuweza kukomenti kutokana na utashi wao na wanachokiona kwenye video hiyo. So video ilikuwa inaonyesha kama dada wa kazi anamfunga mtoto, anamburuza na nini. Lakini kitu kilichokuja kuzua gumzo zaidi ni kwamba ilikuwa ni chumbani kwa dada wa kazi. Kwa hiyo watu wengi wamelani kitendo hicho cha Baba Levo kuweza kufunga kamera ama CCTV kamera kwenye chumba cha dada wa kazi na kuonesha kwamba ni udhalilishaji ama naweza nikasema ni nini, ni unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake. Kwa hiyo watu mbalimbali na wadau mbalimbali, hasa wale ambao wanatetea masuala ya wanawake, wameweza kupindua kesi hiyo kumrudia Baba Levo kwamba amefanya kitu ambacho sio sawa na ni kitu ambacho kinahitaji pia kuchunguzwa zaidi, kwa sababu haiwezekani wewe uweke kamera kwenye chumba cha dada wa kazi alafu dada wa kazi ana faragha zake anazozifanya na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni kama kitendo sio kizuri, kwa sababu ni mtoto wa kike, anaweza kubadilisha nguo, anaweza akatoka labda chooni uchi akafanya hivi, unajua ile. Yaani kuna vitu ambavyo lazima kama mwanamke awe anastirika. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, hata kwenye sehemu mbalimbali ambazo pengine hizo kamera zinatumika na zinaaminika sana kama mahotelini na nini, zile kamera huwa hazifungwi chumbani. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo Baba Levo hapo alipuyanga kwenye hilo, kwa sababu hatukatai ameona tukio hilo, lakini hatujui pia ameona mangapi ya huyo dada ambayo hakutuambia, kwa sababu ameona tu tukio ambalo halikumfurahisha yeye na ndio maana akaona ni vyema akashare na wa Tanzania. Lakini inaonekana kuna matukio mengi sana ambayo ameyaona kwenye chumba cha dada wa kazi yake ya faragha na nini, na pengine kumvua utu wake dada wa watu ambaye amekuwa akifanya kazi kwa Baba Levo. So kwenye video hii alikuwa akilalamika kwamba mimi nakupa hela kila siku na nini, lakini kumbe unafanya watoto hivi, unanyanyasa watoto na vitu vingine kama hivyo. In fact dada amekosea sana na ameomba msamaha, lakini pia imekuwa ni kama story ambayo imegusa jamii kwa upande mwingine, kwamba kuna unyanyasaji mwingine wa wanawake unaendelea hasa kwenye nyumba za watu matajiri ama mastaa kama akina Baba Levo. Kwa upande wako unaona ni sawa kufunga kamera mpaka chumbani, au wewe unaona Baba Levo amepuyanga? Drop your comment in NTV.